Baraka zimefika. Chief Prophet Nicolaus Suguye anakukaribisha kwenye juma la tatu la operation ya Naaman lazima atakasike. Ye, umeishia kuona mafanikio ndotoni? Ama afya yako ni dhaifu? Au wamekupa jina tasa? Hayo na mengine yote yatabaki historia tu, kwani Naaman lazima atakasike, nawe utatakasika, kubarikiwa na kufunguliwa. Jumamosi hii ya tarehe 28 na Jumapili ya tarehe 29 ndani ya kanisa la WRM lililopo Kivule Matembele ya Pili jijini Dar es Salaam, utapita kwenye kisima cha baraka na uponyaji, bila kusahau unabii wa mtu mmoja mmoja. Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 6 maandiko yanasema, utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa utokapo. Kumbuka, ibada zitaanza saa 2 kamili asubuhi. Kukufika kwako ni mafanikio yako.